nyingi ya kuinua kule, lakini ikienda hivi unaanza pale, ukisema tena madhabahu iteremke ukienda hivi na kule mwisho ndio utainua hivi. Sasa wale wako hapa bado wanakuona. Christmas yako ndio hii. Sawa. Uko class ngapi? Class 4. Class 4. Yes. Naenda haraka sana. Kulibariki. Kumbuka kwamba ni matangazo ya moja kwa moja kutoka mkoa wa Arusha, Tanzania, ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ameweza kufika katika sehemu hii katika ile mfumo wake jana chakula kuweza kusaidia makundi maalum katika jamii. Na leo kama unavyoona sasa hivi magodoro ndo hayo, mablanketi yameweza kufika. Tulikuwa tunangoja mzigo huu na utakuwa unagawanywa katika makundi maalum ambayo yameweza kufika hapa kuweza kupata msaada. Kumbuka katika makundi haya maalum kuna wajane, kuna wazee, kuna makao ya watoto mayatima ambao pia wamenufaika na msaada wa kifedha pamoja na bidhaa za chakula ambazo zitaweza kuwakimu katika miezi inayofuata. Na kumbuka kwamba pia ameweza kupeana wosia mzito sana kwa vijana, na tumeweza kusikia katika hotuba yake pamoja na mkuu wa wilaya hii ambaye amewakilisha mkuu wa mkoa, ambapo wameweza kusisitiza amani na upendo baina ya wananchi wa mataifa haya mawili. Kama picha za moja kwa moja zinaonyesha mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel akiwa anatangamana na baadhi ya wana makundi jamii ama wazazi wa mchungaji wa eneo hili Pastor Mtukufu ambaye ameweza kwa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Na wanakagua jengo ambalo ndilo jengo la kanisa la Mlima wa Maombi ambao ndio makao makuu ya kanisa hili katika mkoa huu wa eneo la Arusha. Na ifahamike kwamba ujenzi wa hili kanisa haujamaliza hata mwaka. Naam. Na mara kadhaa Utukufu amekuwa akieleza kwamba hizi ni baraka kutoka pale Mavueni, Mombasa nchini Kenya, kwenye kanisa la Pastor Ezekiel la New Life, akisema kwamba alienda pale akiwa si lolote si chochote, alikuwa na huduma lakini hakuwa na kanisa. Lakini tunaona ndani ya mwaka mmoja mafanikio ni haya. Ili kanisa linaweza likachukua watu zaidi ya 500 wakiwa wameketi. Naam, na naona jengo lenyewe ni nadhifu. Yeah. Na kama hichi kimeweza kuafikiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja, basi nadhani mwaka wa 2026 bila shaka sehemu hii itakuwa inakamilika, na labda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ifikapo tarehe kama hii mwaka ujao labda tutakuwa tunaweza. Na kama unavyoona hapo pastor amefanya maombi kuombea eneo hili na kuletea wakfu kulibariki, na anamtabiria anamwongelea jambo. Ndio watu kupaka nyingi ya kuinua kule, lakini ikienda hivi unaanza pale, ukisema tena madhabahu iteremke ukienda hivi na kule mwisho ndio utainua hivi. Sasa wale wako hapa bado wanakuona, watakuona juu ya vichwa vyao, lakini ukiweka huku inamaanisha ukisongeza kule pamezana, itabidi ujaze kama pale kwangu. Unaona madhabahu iko sehemu za chini, ili huyu ambaye ako hapa anaona, huyu ambaye ako hapa anaona. Mtazamaji, hapa ni ndani ya jengo la
Mlima wa Maombi, ambapo Mlima wa Maombi ni kanisa la mchungaji Nabii Utukufu kwa Bwana kabisa. Na inaelezwa kwamba huu mradi umechukua tu mwaka mmoja peke yake. Maana yake piga mwaka mwingine unaokuja huu 2026 itakuwa ni huduma kubwa sana kabisa. Na ukiangalia huku ni nje ya mji, sio nyumba kama iko moja hivi, lakini kupitia miguu ya Pastor Ezekiel ambayo amekanyaga hapa, sasa baraka zinaendelea kumiminika. Na nikukumbushe kwamba Nabii Utukufu kwa Bwana ni mtoto wa kiroho wa Pastor Ezekiel, kama alivyo Pastor Ezekiel ni mtoto wa kiroho wa Pastor Mwiru. Kwa hiyo siku zote ukiona kwamba baba wa kiroho anakujali na baraka nazo unazipata, na hakushindwa kupangia sehemu nyingine kwamba apeleke msaada huko. Kaka, ukijaribu kupata baraka unazichuchumilia, na ndicho ambacho kimefanyika hapa. Naona kanisa hili liko katika sehemu nzuri sana katika masuala ya mandhari ya kabisa, na unaniambia kwamba hapa ni viungani mwa mji wa Arumeru. Hapa ni wilaya ya Arumeru, kata la Roi, mkoa wa Arusha ya kabisa. Kwa hiyo eneo hili kipindi cha mvua panakuwa kijani kibichi, panapendeza, kunakuwa na mandhari nzuri. Tumeona mashamba makubwa yanatayarishwa kabisa. So unaona kule juu huko sasa ni mlima. Ni mlima. Kwa ukifika pale kileleni unaona tena chini kwa kule upande mwingine, upande ule mwingine. Ule ni Mlima Meru. Ule sasa ndio Mlima Meru. Upande ule Meru umefunikwa na ile kama mawingu hivi. Kwa hiyo nadhani tusikilize kile ambacho kina iko hapa. Christmas yako? Umeambiwa iko hapa? Christmas yako? Ndio hii? Sawa. Uko class ngapi? Class 4. Class 4? Yes. Unaenda haraka sana. Kwa sasa Teddy, shughuli inaendelea hapa, nadhani imeshakamilika. Anawabariki watoto na wanasema sehemu ambayo anasema katika mlima wa Bwana atapatikana. Sijui ni kitabu gani cha maandiko, lakini kuna sehemu inasema hivyo. Kwa hiyo hapa kila kitu kimepatikana, miujiza imepatikana, nguvu imepatikana. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi sana kupitia sehemu hii ya mlima. Itakuwa ni sehemu ya makimbilio zaidi. Nadhani kila mtu anatamani kupata baraka. Kila mtu anatamani kupata baraka kabisa, hata kabisa kila mtu anapiga magoti abarikiwe. Mtazamaji wa World Evangelism TV unayetufuatilia sasa, asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia popote pale mlipo, na matangazo haya mubashara ni moja kwa moja kutoka hapa maeneo ya Mlima wa Maombi, ni jijini Arusha. Ni jijini Arusha. Hapo pastor anapanda kwenye gari kwa ajili ya kuondoka sasa. Amekuja eneo hili kwa ajili ya kupabariki na anamwambia mtoto hapo. Asante. Na mpenzi mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka mkoa wa Arusha nchini Tanzania, ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ameweza kutembelea eneo hili katika harakati zile za kupeana misaada na msururu wa vile vituo ambavyo amekuwa akipeana misaada kwa makundi maalum, ambapo naelekezwa kwamba hapa tulikuwa na wajane, wazee na pia tulikuwa na watu ambao wanahitaji mahitaji maalum, wazee